mgeni hapa na mara kwanza kusikia sauti hapo, naitwa Ika na post videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha njia rahisi na tofauti ya kupika biriani. Hii ni kwa wale watu ambao hawajui kabisa, wanaanza kujua, na kwa wale watu ambao wamejaribu njia zingine wakashindwa kula biriani lao. Na pia hii ni kwa wale watu ambao hawapendelei mafuta mengi katika biriani. Kama mnavyoona hapo, nitaanza kuanza kwa kumarinate nyama. Hiyo nyama nilotumia ni 1 kilo steki. Nimeiweka chumvi kiasi utaonja, nikaweka na manjano kijiko cha chai nusu, nikaweka na tangawizi kijiko kimoja kikubwa, nikaweka na pilipili manga. Hiyo ni pilipili manga ya unga, unaweka nusu kijiko cha chai pia. Na huo ni unga wa kitunguu, kama hauna mna shida, lakini nimeweka nao nusu ya kijiko cha chai. Na hiyo hapo ni kitunguu saumu cha unga, nimeweka kidogo. Unaweza ukatumia cha kutwanga. Mimi nilikuwa sina kusa hiyo, lakini na hichi cha unga, kwa hiyo nikaweka kama kijiko kimoja chakula na mafuta. Mafuta nimeweka kama vijiko viwili vya chakula, na maji ya limao ambayo nimeweka nayo kama vijiko 3 vya chakula. Kama unavyoona hapo, nimepunguza mafuta na nimepunguza pia viungo. Yaani nimeweka kama nusu kijiko kidogo. Umeona? Baada hapo utaangalia, utaonja. Unaweza ukaonja kidogo ukaona kama chumvi imeshika vizuri. Kama bado unaweza kaongeza tena chumvi. Kama unapenda biriani lako lile na mafuta pale kwa juu, unaweka kwenye wali, unaweza kuongezea mafuta, weka mafuta ya kutosha tu wakati huu, maana hatutaweka tena mafuta kwenye hii nyama. Baada hapo nilifunikia kwa muda kama masaa 8 hii nyama niliweka. Baada ya hapo nikianza sasa kupika, nitaanza kuonyesha hivi viungo vingine ambavyo nitavitumia kwenye kupika biriani. Kila kiungo nitakitaja wakati nakiweka, kwa hiyo mtaona vizuri zaidi wakati huo. Baada ya masaa 8 mnaona kama nyama iko hivyo, imemarinate vizuri, imeingia ladha vizuri. Baada ya hapo nitakanga vitunguu vya kutosha. Hivyo ni kama vitunguu niseme kama 7 vile vya size ya kati hivi vinavyouzwa tu kawaida. Utajitahidi vikaange mpaka pale vitakapopata rangi ya golden brown. Baada hapo mchele naotumia ni mchele kutoka Mig, mchele mzuri ambao sio Basmati. Wakati huu situmii Basmati. Kama mnavyoona hapo vitunguu vimeshakuwa brown, nitaweka pembeni. Nitachemsha maji jikoni, nitaweka chumvi, nitaweka mafuta, alafu nitaweka na iliki kama mbegu 3. Unaweza ukaweka hata karafuu kama 2 ama 1. Mafuta nimeweka kama kijiko 2 vya chakula. Baada hapo ule mchele, nitaidi umetumia mchele mzuri. Huu sio Basmati, ni mchele hii ya kawaida nimetumia kupikia biriani, kwa sababu hii biriani ya kwa watu ambao yani scratch, tunaanza kabisa, yani ambao tunahitaji mahitaji madogo. Tunatumia vitu vidogo ambavyo vinapatikana kwa urahisi sokoni na madukani kwetu. Baada hapo sasa masaa 8 nyama imemarinate vizuri, utaweka ile nyama kwenye sufuria yako ambayo unapikia. Viazi nimevikaanga kidogo, kama unavyoona hapo. Nitaweka giligilani. Giligilani pia naweka kidogo, pia ina harufu. Kwa hiyo unaweza kuweka kidogo tu, kama kijiko kikubwa kile cha chakula. Nimeweka na hiyo basil jani 1, alafu nikaweka na biriani masala. Hiyo jitahidi kama unaanza, achana na zile za Wahindi kabisa, kwa sababu zinakuwa zina viungo vingi, vinakuwa ni kali. Unaweza kununua tu zile za sokoni, ukaweka kijiko kimoja cha chai, baada ya kuweka na kijiko kimoja cha chai cha mchuzi masala. Umepata? Baada ya hapo utaweka tomato, nyanya za kusaga. Unaweza kuwa umesaga kama 4, umezisaga vizuri, alafu na vile vitunguu ambavyo ulivikaanga pembeni, unaweka, unachanganya vizuri, alafu unachukua mtindi. Maziwa ya mtindi unaweza kuweka kama kwenye hii nyama 1 kilo, jitahidi uweke kama 1 cup vile kwenye vile vikombe vya kupikia ninavyoambiaga, zile measuring cup, uweke 1 cup ya maziwa ya mtindi. Baada hapo utaweka tomato paste, manyanya ya kopo. Hivi viungo vyote navika tu kwa pamoja, yani haraka unavika vyote kwa pamoja, kwa sababu nyama tayari imesha marinate. Na sitaki, kama nilivyowaambia, sitaweka tena mafuta. Haya ni mayai 4 ambayo yamechemshwa, utamenya maganda pia utayaweka.
sio lazima lakini mayai. Baada ya hapo utafunikia sasa, utaacha hili rojo lichemke. Umeona? Lichemke kama mpaka liwe hivyo. At this stage utagundua kwamba yani ina tabia, kama umeweka mafuta ya kutosha ndio utaona sasa biriani inapokuwa biriani, kwamba mafuta yale yanajigawa, yani yanakuwa yanaelea kwa juu, alafu rojo hilo linakuwa pembeni yani. Umeona? Lakini hapa hautaona mafuta mengi kwa sababu hatujaweka mafuta mengi, tuna mafuta tu kidogo, lakini utaona kweli mafuta kwa juu yanajiseparate. Tunaona kwamba biriani lako liko tayari kisha linachemka vya kutosha. Umeona? Na pia litaanza kama kushika chini. Baada ya hapo sasa inakuwa iko tayari na wali uko tayari. Kama nilivyowaambia mchele, jitahidi umetumia mchele mzuri, na mimi nimetumia mchele kutoka kampuni ya Miga ambao uko vizuri sana. Pia unaosha vizuri mchele wako ili usinatenate, na pia rangi sijaweka. Najua mnajua biriani watu wanaweka sana rangi. Leo sijaweka rangi kwa sababu ya mchele uliotumia. Ukitumia mchele wa kawaida rangi na sambani haikai vizuri kama ukitumia basmati. Na mimi sina shida na kuweka rangi yani. Amna shida sasa, ukiwa hivi mweupe ili mradi rojo liko limeeleweka, chakula kinakuwa kiko vizuri. Baada hapo nimelea tu, nimeweka nyama, wali afu nyama, yani ile rojo la biriani. Baada hapo nitaweka tu, hii ni style tumeamua kuweka hivi, so lazima ufanye hivi. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama umeipenda usisahau ku like. Kama ni mgeni katika hii channel na hujasubscribe, please subscribe. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.